jamaa, it's your boy Biggie from Tujiamini na Sport Pesa. Kama Tujiamini na Sport Pesa tuliamua mazee, this time bronze lazima ifike ground. Na mazee, juu kama wewe ni mse umecheza rugby, umse lazima unamtambua mazee. Mimi naitwa Philip Maina Otwali, nafanya kazi ya security Kenya Rugby kutoka 2-3 mwezi wa 8 mpaka saizi bado nafanya. Vijana tangu nikiingia hapa niko na kama Imbala, nilikuwa na Oscar Osiri akicheza hapa, Harley Quinn, Felix Ochieng akacheza, Alan Makaka akacheza, Mwamba Kayange Amfuri, Collins Injara ametoka nyuma na tena amecheza nikiona hivi, Nakuru Gibson Weru amekuwa mmoja wetu, saizi ni coach, ni amecheza nikiona hivi. Games zimechezwa hapa internationally, zile zimechezwa hapa wakati Germany walikuja hapa 15 aside, niliona ni game, ilikuwa game nzuri 15 aside. Sevens, Safaricom 7 ilikuwa hapa, ilikuwa mzuri. Sport Pesa imesaingia, tangu iliingia ilifanya vijana waka songa. Nafurahia sana vile vijana wanafanya. Jiamini na Sport Pesa, nimeshukuru na nimefurahi kuni recognize kunisa vile nimefanya kazi yangu. Wale wazee wote wanachangia sports, wale wanafanya kazi chini ya sports, nawaambia waweke bidii, tufanye kazi. Chairman, secretary, grounds, security, tunataka tujiamini, tufanye kazi na nguvu.